anasema that making them an example, kwamba kuwafanya kielelezo, to you people, kwenyu nyinyi watu, that you may get to see, kwamba mkapate kuona, what God will do to the ungodly, kile ambacho Mungu atawatendea wasiomcha Mungu, how God will judge sin, jinsi ambavyo Mungu atahukumu dhambi, that you may get to see, ili mkapate kuona, that God will judge sin, kwamba Mungu atahukumu dhambi. If there is the most important part of that scripture, it is this one. Kama kuna, there is the most important part of that scripture, it is this one. Kama kuna sehemu iliyo ya muhimu zaidi ya maandiko hayo, basi ndio hiyo. You almost think that all that happened to Sodom and Gomorrah and happened to the days of Noah to be an example to you because God was loving you. Kwamba kile ambacho kilitendeka kwa Sodoma na Gomora na wakati alipoigarikisha dunia wakati wa Noah, kwamba ilikuwa iwe mfano kwenu. He's doing an example for you to save your soul. Anaifanya kwa mfano kwenu kuokoa nafsi yenu.